الليل لباسا وجعلنا النهار معاشا وبنينا فوقكم سبعا شدادا وجعلنا سراجا وهاجا وأنزلنا من المعصرات ماء ثجاجا لنخرج به حبا ونباتا وجنات ألفافا واذكر اسم ربك وتبتل إليه تبتيلا رب المشرق والمغرب لا إله إلا هو فاتخذه وكيلا واصبر على ما يقولون واهجرهم هجرا جميلا فأما من أوتي كتابه وراء ظهره فسوف يدعو ثبورا ويصلى سعيرا. Na lengo kubwa kama nilivyosema, kuweza kuwasaidia au kuwaimarisha watoto wetu, wadogo zetu katika swala kuu la kuweza kuhifadhi Qur'ani takatifu. Hilo ndio lengo mama, lakini pia kuweza kuwakuza vijana wetu katika masuala mazima ya imani. Manake ili kuwa na jamii yenye amani lazima uwe na watu au na jamii ambayo ina imani au hofu ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo ndio lengo kubwa. Lakini pia Mheshimiwa mgeni rasmi, mstahiki meya wa manispaa ya Morogoro, mfadhili wa kuwezesha hili jambo, na mwaka wa kwanza tulitoa zawadi kiasi kidogo, wengine tukaacha, sababu unapoanza sema changamoto ndio wasema ni fursa, si ndio? Mwaka wa pili tukaboresha kidogo, na leo hii naamini tumeboresha, angalau tumepiga hata hatua moja mbele. Kwanza washindi wote watapata zawadi, wote zawadi ya cheti, lakini pia kila mshindi aliyoshiriki atapata zawadi ya fedha. Mshindi wa kwanza katika juzuu ya kwanza atapata 50,000, na mshindi wa pili atapata 30,000, na mshindi wa tatu atapata 20,000. Vivyo hivyo kwenye upande wa juzuu ya pili, mshindi wa kwanza atapata 50, ya pili 30, ya tatu watatu 20, na wale wengine watano watapata 15,000. Mheshimiwa mgeni rasmi, naamini ili halmashauri yako iwe na utulivu, lazima tuwe na jamii ambayo yenye hofu na kumtambua Mwenyezi Mungu, tuwe na jamii ambayo yenye upendo, mshikamano na ushirikiano. Mimi binafsi huu mwaka wa 3 mfululizo, na hata wale watoto wanasoma, japo sio jaji, mimi sio jaji, lakini naweza kusema huyu amefanya vizuri kuliko yule, kwa sababu tayari nimeshaanza kupata uzoefu mkubwa kupitia mashindano haya. Lakini pia mimi ni Mroma RC. Mimi huwa naamini kitu kimoja, na nawaambia siku zote, kiongozi ana dini, kiongozi ana imani. Simenielewa? Imani zote ni za kwake. Kiongozi akiwa na dini, maana yake atawagawa watu wake anaoongoza, si ndio? Mimi binafsi nasema tena, uwaga sina dini, ndio maana kila sehemu, madhehebu yote nashirikiana nao na wananialika, na tunajenga nyumba za ibada. Nyinyi mashahidi, tumeshajenga mara nyingi sana nyumba za ibada kwa kushirikiana na mimi, si ndio? Kwa hiyo Mheshimiwa mgeni rasmi, mimi pia napenda kutumia nafasi hii kukaribisha sana kata ya Lukobe. Naamini ni mara ya kwanza kuanza kukutana na wananchi, na jambo kubwa ambalo nafurahia
umekuja kwenye msimu au kuongea na Waislamu hawa kwenye swala la Mwenyezi Mungu, basi hata zile changamoto zetu Mwenyezi Mungu atazipokea pale ambapo tutakuja ofisini kwako kuwasilishia, kwa sababu unahudumia jamii ambayo inamtambua Mwenyezi Mungu, ambayo inahifadhi Qur'ani kwa watoto wao, na lengo kubwa kutengeneza jamii yenye upendo, yenye uelewa wa kuhifadhi Qur'ani. Mheshimiwa mgeni rasmi, natamani mwakani tuendelee kuitanua sasa mwaka wa 3 ndani ya Lukobe. Kwa hizo kata hizo zote ambazo zipo 4 sio 5, basi tutashirikiana nazo pamoja katika jambo hili. Tutaenda baada ya muda fulani, basi tutaangalia kama tunaweza kutanua sasa manispaa nzima, tutafanya hivyo. Kila kitu kinaenda kidogo kidogo. Asalamu alaykum. Lakini mwisho, naomba nitumie nafasi hii au jukwaa hili, swala la ulinzi na usalama ni la kila mmoja wetu. Jamii yenye amani na upendo bila ulinzi na usalama ni kitu ambacho hakiwezekaniki. Naomba sana kutumia jukwaa hili kwenye maeneo yetu mbalimbali ambayo tumetoka, tukaabudu, tukahubiri swala la ulinzi na usalama. Vivyo hivyo walimu wangu wa madrasa au watoto wanapokuja pale, swala la ulinzi na usalama juu ya nchi yetu ni jambo la msingi sana, kwa sababu ndiko uzalendo tunapoanza kujenga kwao. Lakini pia nawapongeza majaji wetu kwa kuweza kufanikisha jambo hili. Lakini mwisho kabisa, naomba nitumie platform hii. Tunaelewa tuko kwenye msimu wa masika wa mvua, si ndio? Tupo kwenye msimu wa mvua ambayo inaletwa na Mwenyezi Mungu, inaleta neema, kuneemesha mazao yetu, ili mwaka baada ya msimu wa mavuno watu fulani wao wamepata mavuno. Sasa juu ya kata yetu, swala la mvua muda mwingine linakuwa shida sana na linasababisha mpaka vifo. Naombeni sana viongozi mbalimbali waliokuja hapa, tuendelee kuchukua tahadhari. Mwaka uliopita wananchi wetu wengi na waumini wetu wengi walipoteza maisha, si ndio? Japokuwa kwamba kuna maji ambayo yanaingia kwenye makazi, lakini walipoteza maisha. Mwaka huu hadi sasa tumeshapoteza mwananchi mmoja kupitia nini? Mafuriko. Kwa hiyo mimi naomba sana tukatumie platform siku za Ijumaa kwa kipindi hiki cha masika, tuendelee kuelimisha kwamba msimu huu wa mvua lazima tuchukue tahadhari. Watoto wetu wanaenda shule na watoto wanapenda kuchezea maji, naona. Kwa hiyo nini kifanyike mvua inaponyesha, watoto wakiwa wapi? Shuleni. Aidha mzazi umfuate mtoto. Sisi kwa upande wetu kama tumeshawaambia walimu wa shule zote ndani ya kata ya Lukobe, mvua ikinyesha kubwa, hakuna ruhusa kuwaruhusu watoto waende wapi? Manyumbani, mpaka mvua itakapoacha na maji mitaani au mabarabarani yamepungua. Tukifanya hivyo, tutaweza kuokoa kizazi chetu na waumini wetu na wananchi wetu ndani ya kata Lukobe. Awali ya yote nishukuru kwa uwepo wenu na kushiriki kwenye jambo hili muhimu, na kabla ya yote nimpongeze sana ndugu yangu Bilini kwa kile ambacho amekiona na amekiazimia kufanya kwa lengo la kuheshimisha Uislamu. Asante sana ndugu zangu. Hili ni jambo muhimu sana katika mambo yote yanayoweza kufanyika duniani. Kwanza, kutambua thamani ya Uislamu kwenye kata ya Lukobe, na pili, kutambua umuhimu wa watu wa Lukobe kwenye kushiriki kwenye mazingira kama haya ambayo yanahusisha dini. Inaweza ikawa tofauti na yeye. Maana yake ni kwamba dini ya Uislamu
ina tafsiri ya mafunzo ya kutokana na mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pamoja na mafunzo haya ya mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tunaona kwamba wafuasi wa mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa kipindi hicho walikuwa wakiitwa Waislamu. Sasa na leo nina imani Mheshimiwa Mbilinyi ana minasaba na Uislamu kwenye kata ya Lukobe. Hongera sana. Nasema haya kwa sababu neno Uislamu lina tafsiri kubwa sana na ni somo kubwa sana ambalo linamaanisha ndani ya neno Uislamu. Ninasema haya kwa sababu wale ambao tumeshiriki kwenye shule zetu za Kiislamu, mimi ni mwanafunzi wa Jabatul Muslim na classmate wangu nimemwona pale, naomba usimame kidogo kumjeshe wangu. Yule ni classmate wangu darasa moja form 5 na 6 Jabatul Muslim seminar. Kwa hiyo neno Uislamu lina tafsiri kubwa sana kwenye maisha yetu na jamii yetu tunayoishi, hasa kwenye kata yetu ya Lukobe na manispaa yetu yote kwa ujumla. Kwa hivyo niwaombe sana, kwa sababu tukidumisha hili neno kwa tafsiri yake, maana yake ni kwamba tutaboresha imani, upendo, umoja na mshikamano kwa wananchi wote wanaopatikana kwenye kata yetu ya Lukobe. Ninasema haya kwa sababu leo Mheshimiwa Mbilinyi ametujumuisha hapa na amefanya tuone thamani ya Uislamu ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani na wale wasiokuwa Waislamu ndani ya mwezi wa Kwaresma. Kwa hiyo sote kwa pamoja tuna imani na ile tafsiri ya Uislamu kwamba tunakwenda kuboresha amani, upendo na mshikamano kwenye kata yetu ya Lukobe, kwa sababu hata maendeleo kupatikana kwake lazima kuwe na amani, upendo na mshikamano, ili tuweze kushauriana mambo muhimu ambayo yanaweza kuitoa kata yetu hapa ilipo na kuendelea mbele. Hivyo basi niwaombe sana tuendelee kuboresha hii tafsiri na tuendelee kuboresha amani yetu kwenye kata yetu. Tusikilizane, tupeane ushauri na tupeane maneno ambayo yanaweza kuwa yanajenga na sio kubomoa. Umoja wa walimu wa madrasa kata ya Lukobe unatoa shukrani za dhati kwa mgeni wetu rasmi, Mheshimiwa Mstahiki Meya wa manispaa ya Morogoro mjini yetu Khalid Mohamed Matini kwa kuweza kupokea na kutukubalia maombi yetu ya kuwa mgeni rasmi katika hafla hii ya kuadhimisha Qur'an tukufu. Na mwisho kabisa niseme karibuni sana katika jambo hili, na mheshimiwa mgeni rasmi tunakukaribisha pia. Ifuatayo ni historia fupi ya uanzilishi wa mashindano haya ya Qur'an katika kata yetu ya Lukobe. Mashindano haya yameasisiwa mnamo mwaka 2023 chini ya ufadhili wa mheshimiwa diwani wetu mpendwa wa kata ya Lukobe, Mheshimiwa Celestine Mbilinyi, na yeye ndiye amekuwa mfadhili wetu wa muda wote. Kwa mchango wake mkubwa amekuwa akifanikisha kufanyika kwa mashindano haya tangu mwaka huo mpaka kufikia mwaka huu 2026. Tunamwombea Mungu amzidishie kheri na zaidi amfungulie katika mambo yake yote ya kheri kwa kuipa heshima kata yetu kupitia ufadhili wa muda wote katika jambo hili la mashindano ya kuhifadhi Qur'ani tukufu. Mafanikio ya Uislamu katika kata yetu ya Lukobe chini ya usimamizi wa shehe wa kata ya Lukobe, Sheikh Kidadi Abubakar. Yafuatayo ni baadhi tu ya mafanikio machache katika mengi yaliyopo. Na kwanza kabisa kwenye kata yetu tuna mafanikio ya kuadhimisha mashindano haya kuhifadhi Qur'an tukufu huu mwaka wa 3 mfululizo. Pili, kwa juhudi za shekhe wetu wa kata, Mwenyezi Mungu amhifadhi, amefanikiwa kutuunganisha walimu wa madrasa pamoja na maimamu wote wa kata ya Lukobe bila kujali madhehebu au itikadi zetu, na kufanikiwa kuwa kitu kimoja katika kufanikisha jambo hili la mashindano ya kuhifadhi Qur'ani tukufu, alhamdulillah. Na tatu, katika kata yetu ya Lukobe tumefanikiwa kuwa na madrasa zaidi ya 40
pamoja na misikiti zaidi ya 25 kwa madhehebu tofauti tofauti. Pia katika kata yetu tuna mafanikio ya kuanzishwa kwa jumuiya ya kina mama wa Kiislamu kata ya Lukobe iliyo imara kabisa. Changamoto za madrasa zetu kata ya Lukobe. Asilimia kubwa madrasa zetu nyingi zinakabiliwa na uhaba wa nyenzo za kujifunzia kama vitabu, yaani miswahafu pamoja na majuzuu. Pili, walimu wa madrasa wanakabiliwa na changamoto kubwa ya uchumi wao kuwa dhaifu, na hii yote ni kutokana na kutolipwa posho zao au ada zao kwa wakati kutoka kwa wazazi wa wanafunzi, na hili limekuwa ni changamoto kubwa yenye kudumu kwa vipindi vyote katika sehemu tofauti tofauti. Tatu, tuna changamoto ya kukosa umiliki wa eneo letu maalum na kufanyia shughuli zetu za kidini ndani ya kata ya Lukobe, na hizo ni miongoni tu mwa changamoto zinazotukabili katika kata yetu ya Lukobe. Maombi yetu kwako Mheshimiwa mgeni rasmi, kutokana na changamoto zinazotukabili hivyo basi tunapenda kuomba Mheshimiwa mgeni wetu rasmi utusaidie kutatua changamoto zetu hizo au baadhi ya hizo ambazo zitakuwa ndani ya uwezo wako, na sisi tunakuombea Mungu akufanyie wepesi katika kushiriki kutatua changamoto hizo, na Mungu atakulipa malipo mazuri katika dunia na akhera. Amin. Hitimisho, nichukue nafasi hii tena kukushukuru Mheshimiwa mgeni wetu rasmi, na tunakuomba radhi kwa changamoto yoyote iliyojitokeza katika shughuli hii, na tunakukaribisha tena na tena kushiriki nasi kwenye yoyote itakayojiri, muda wa kuwa ni katika kuendeleza mahusiano yetu mema na kuiendeleza dini yetu, jamii na taifa letu kwa ujumla. Mwenyezi Mungu akufanyie wepesi kwenye mazito yako na akufungulie kheri zaidi. Amin. Wassalamu alaikum. Wanasema tufiki mwisho kwenye kujifunza, na hakika kila siku wanadamu tupo kwenye kusaka elimu na kujua mambo mapya. Mheshimiwa Diwani alivyoongea hapa leo nimepata faida. Amesema kiongozi hana dini ila kiongozi ana imani, na mimi nikamwambia hapa kweli, kama ona kupambania Waislamu wa Lukobe, mimi pia nipo kwenye jumuiya ya Mtakatifu Yasinta kwenye kata yangu ya Mji Mkuu. Manake ukiwa kiongozi unatakiwa upige miguu yote ili uweze kuifahamu jamii unayohudumia. Lakini kabla sijasahau, nichukue fursa hii kwa umuhimu mkubwa kumshukuru Mwenyezi Mungu. Yeye pekee ndio muweza wa yote, na ni kwa mapenzi yake tu wote tunafahamu tuko hapa, sio kwa ujanja wetu. Lakini nichukue fursa hii kumpongeza diwani wa kata ya Lukobe. Analolifanya lina ukubwa mno na linakuwa kubwa zaidi kwa kuangalia itikadi na malezi ambayo yeye amepitia. Yeye ni mzaliwa na mwenye itikadi ya Roma Catholic, ila amesimama hapa na kujua kuna umuhimu wa vijana wetu kuhifadhi Qur'an. Ndio maana linakuwa kubwa zaidi kuliko kawaida. Ningekuwa mimi Khalid Muhammad Matengo nisingewashtua watu, lakini linapotoka kwa Celestine kidogo linakuja kwamba hakika kuna kipeo au kuna upeo, kuna jambo Mungu amemjalia na aendelee kwenye njia hiyo hiyo. Lakini pia niwashukuru na niwapongeze viongozi wote wa dini, tukianza na shehe wa kata. Lakini shukrani kubwa na pongezi kubwa ziende kwa walimu wa madrasa. Hakuna mashindano haya bila nyinyi, na ndio maana hapa leo wakati hotuba inasemwa imegonga Ikulu kwangu, sababu mimi nimekuwa ni mlalamikaji mkubwa sana wa maslahi na umuhimu wa walimu wa madrasa. Imekuwa tamaduni yetu sisi kuchukua kawaida tu elimu ya dini, hatujampa muhimu mwalimu anayefundisha mtoto wetu Qur'an, na tukijua ndani ya Qur'an kuna majawabu ya mambo yote ya dunia hii. Hakuna science wala arts wala history bila Qur'an. Lakini leo mwalimu wa dini anachukuliwa kawaida tu. Mwalimu wa madrasa tunalipa siku kwa mwezi 5,000 sijui,
5,000 yenyewe kwa mbinde, mzazi umsake kweli kweli. Madrasa zingine buku tu, lakini ile buku kutoka vita. Mimi nilisema kabla sijafika kokote ile jambo bwana nimelipokea. Na nitashirikiana na diwani wa kata hii kujua tunapitia njia gani ili kwa pamoja nyinyi na sisi tutafute muafaka wa jambo hili. Kwa sababu tunajua wazazi wale milioni mbili wanalipa St. Mary, 300,000, 4,500 wanalipa huko nguzo. Ila ikija kwenye elimu hii hapo ndio itangulia unachukulia poa. Kwa hiyo hilo nimelipokea na nitakaa na diwani wa kata hii kujua tunalianzia wapi na tujue tunapitia wapi, kwa sababu hilo ni janga la taifa, sio la Lukombe wala Morogoro. Lakini leo niseme jambo moja ambalo ni muhimu, najua tunafahamu, si baya kukumbushana sana sana kwa wazazi. Sisi Waislamu tumeamrishwa, na niseme ni umma, maana kwenye umma kuna watu wote. Umma umeamrishwa kusoma, si hiari, si maamuzi, ni lazima. Ni wajibu wako kama mwanadamu uliokuwa timamu uitafute elimu popote ilipo. Ndio maana nakuja pale sasa kuwapongeza vijana wetu na nyote mnaona jambo hili ni jema na watoto kuhifadhi Qur'an na kushindanishwa ili kwa pamoja wote wa usaki. Jana nilikuwa mgeni rasmi kwenye mashindano ya Qur'an msikiti mkubwa ya mkoa. Kuna hadithi moja huwa naipenda niliwaambia jana pale. Kuna clip moja hizo mtandao, vijana wenye asili ya Kiarabu ila wapo Europe wanahojiana kwenye habari moja, anamwambia mwenzie, akirudi leo kipenzi chetu mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam akakuuliza, akakupa nafasi uulize swali, utamuuliza swali gani? Bwana kaka kimya muda mrefu, akajibu baadaye, bwana mimi siwezi kuuliza swali. Atokee leo hapa mtume, mimi sitauliza swali lolote. Wazee wakastuka, sasa kwa nini wakati tunapata bahati ya kipekee? Akasema mtume katuelekeza majawabu ya maswali yote yaliyopita na yatakayokuja yapo kwenye Qur'an. Nikimuuliza mlango mimi sijasoma kitabu, hiyo aibu mimi siwezi kupeleka mbele ya mtume. Amesema tusome kile kitabu, alafu mimi nenda kumuuliza maswali ambayo majibu kaniambia yapo kwenye kile kitabu. Nikimuuliza maana sijatii amri yake wala maelekezo yake, na kumbe sijasoma Qur'an. Kwa kama Muislamu siwezi kumwonyesha mtume aibu yangu hiyo. Kwa hiyo nawasihi wale wenzangu na mimi tunagubia watu wa Qur'an, tuna wajibu wa kwenda kuisoma na ni lazima tukaisome. Manake leo kuna aibu kubwa inatukuta, wazazi wanaona aibu ya mmoja la ajabu sana. Mtoto akija nyumbani anaongea Kizungu, anaona aibu, atanitoa mtoto kashaanza huyo. Lakini kumbe mtoto yule kahifadhi Qur'an, alafu wewe mwisho wako al-Fatiha. Ikitokea umeambiwa tabati mbaya, bwana leo zamu yako magharibi hiyo hapo umekufa. Wewe manake kuna mtu mmoja asikia story, yeye ni master wa adhuhuri na alasi. Hizo anatangulia mbele mapema kabisa. Sawa wako sema wao Muhammad. Siku moja ndio yamwachia pale bwana magharibi yako hiyo. Bwana wewe vipi? Lakini tunacheka, ila ni jambo linasikitisha. Kwa niseme tuna wajibu sisi wazazi pia, ili hata mtoto anapokuja kama pale wakati jaji anamkosoa binti au kijana, we mzazi uwe hivyo, tuweze kuelimisha watoto zetu, lakini tuwafurahie. Kama hapa diwani anasema yeye kwa uzoefu wake miaka hii 3 anajua bwana huyu bingwa. Hata si anajua kwa sababu ana 6 wala ana utaalamu, anajua ana 6 na saishwa utaalamu uko kule, akakai kule diwani anaonyesha vitu bwana hapo. Kwa hiyo niweke msisitizo kwenye hilo, sisi kama wanadamu ni muhimu na uhitaji mkubwa sana kuweza kujiendeleza kwenye masomo ya aina yoyote ile. Ndugu zangu wana Lukobe, inafahamika mno na inafahamika taifa zima
janga namba moja la kata hii ni mafuriko, na niseme haijawahi kupita siku wala baraza wala kikao tangu nimechaguliwa kwa diwani na alhamdulillah kwa mstahiki meya, diwani wenu asiongelee kero hizo kwenye vikao vyetu. Hivyo ni mwahidi nitampa ushirikiano kuhakikisha tutatafuta namna yoyote ile ya kuleta nafuu kwa watu wa Lukobe, kwani sisi tunaomba uongozi tuwatumikie wao na si vinginevyo. Lakini pia nichukue hadhara hii kuambia ndugu zangu wa Lukobe, ofisi ya mstahiki meya ipo wazi kwa ajili yenu. Leo hii viongozi wanajua hapa, hadi viongozi wa chama kina Gasala wanajua, kila Jumanne na Alhamisi ninapokaa pale ofisini kuna posho kidogo napewa, ikanifai kwa sababu siku ile sifanyi majukumu yoyote isipokuwa kuwasikiliza wananchi. Sasa niwaambie tu siri moja ya ukweli kabisa, mimi nalipwa mje au msije. Msipokuja na kula hela bure, mkija nafanyia kazi na hela. Kwa mniokoe na dhambi ya kula hela za bure, mje nifanye kazi. Sio sawa ndugu zangu? Mniokoe na kula hela ya bure, mje pale kwa mstahiki meya, hata kunisalimia tu nionekane ile hela naopewa ni haki yangu, na mimi wanangu nikienda kununua madaftari peni basi yawe ya halali. La mwisho ila sio kwa umuhimu, ni wapongeze washindani wote na walimu wao tena, na niombe tena safari ijayo hata kama sio mgeni rasmi nialikwe tu. Nimeweza kusema bwana meya kama sio mgeni rasmi atanuna, hapana, nialikwe tu. Na kama kuna maboresho yale kuna suggest hapa diwani pia nihusishe, nawezekana na mimi nikachangia mada 2-3 ili kwenye kuboresha jambo liwe kubwa zaidi. Kwani ulinia nimesahau jambo muhimu sana, ili linahusu mwezi wetu mtukufu wa Ramadhani. Najua huko ndani nikianza kuulizwa mada za elimu mimi nipo nyuma kweli, ila pia lazima nijiseme kwa sababu wote tuna haki ya kukumbushana. Kuna mienendo na jambo moja la kusema kwamba sadaka wanatoa wenye uwezo. Ndugu zangu, naomba lile jambo leo niliseme mbele yenu kwamba kwenye dini yetu si sahihi. Sote tunaweza kutoa sadaka, isipokuwa sadaka sio lazima iwe mali. Sadaka inaweza kuwa hali. Kwenye hadithi sikumbuki za nani, zikiwa sio sahihi na nikosoa kwa muda mwingine, sio mbele za watu mtatia aibu. Unamwepusha atakayekuja bila kumjua nani. Umemwona mzee kabeba ndoo ya maji ukamsaidia hapa mpaka pale nje, hiyo ni sadaka tosha. Lakini sadaka moja mimi naipenda pia, tunaambiwa hadithi nyingine hii, sasa najua hii atekebili, tabasamu nayo sadaka. Inawezekana mstahiki meya ametoka ofisini, wananchi wameletea hoja ngumu pale, roho imeniuma, ukanikuta njiani ukanisalimia kwa bashasha na tabasamu, ukaokoa wanangu, manake mkena nyumbani nimenuna, kosa si kosa fimbo. Lakini kumbe wewe njiani tabasamu yako na maongezi yako mazuri umeniokoa mimi na familia yangu. Kwa hiyo ndugu zangu, tujue tunatakiwa tutoe, sio tu mali, tutoe sehemu ya utu wetu, ndio mafundisho sahihi ya dini yetu. Kwa hayo nisimalize muda huu, shughuli bado inaendelea na wakati wa dhuhuri unakaribia. Niwashukuru tena wana Lukobe, mnialike siku nyingine, msiniache ndugu yenu. Kwa hayo sema hadha, asalamu alaykum. Wakati tunaandaa hafla hii tuliwahi kuzungumza na diwani ni nani atakuwa mgeni rasmi. Diwani akaniambia sio kata imwemliache kwanza, lakini nilipokutana na kamati yangu ya maandalizi tukapekua pale, tukasema hebu kwanza tumpelekee taarifa zetu mstahiki meya. Walilahi alhamdu, mstahiki meya mimi nilipigia simu, hakusita kupokea simu yangu, nikamaeleza nilichokusudia na akasema niko tayari kuwa mgeni rasmi. Allah kujalia. Na sisi kama wana Lukobe, kama ulivyosema, tutakuwa na wewe katika kila jambo. Lakini nami nimalizie tu kwa yale maneno ambayo amezungumza
na wewe mwenyewe umethibitisha kwamba Lukobe ni janga gani tulikuwa nalo. Kwa hiyo ili mheshimiwa diwani anapokuja kuzungumza kwenye basi kudele nafasi ya upendeleo, basi kata ya Lukobe itahidi mpe diwani wetu nafasi ya upendeleo, na wewe ndio unapokuja zile adha za barabarani na ile gari yetu isijeka. Asalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wallahi alhamdu, katika hili nijitahidi sana kuomba Allah atuwezeshe, atuongoze, sababu kila jambo mtangulize Mwenyezi Mungu ampe msaada wake, sababu kazi ya ujaji kazi ngumu sana. Watoto wote takriban wanakaribiana kusoma, huyu akikosea hapa, huyu anakosea. Kama vile ambavyo tumewahi kutangulia kusema kwamba tuzidishe juhudi katika kuhakikisha vijana wetu tunawafunza Qur'ani vizuri, wasome vizuri, zile mada zipatikane na mada zina vigawanyo vyake. Hurufu isti'la, zile herufi ambazo zinatamkwa kwa ukubwa 7 zile, kila herufi mtoto azielewe, na ahkam rai fi tarqiq wa tafkhim, hukumu ya re, wakati gani unaitamka inakuwa kubwa au inakuwa ndogo na mengineyo. Tujitahidi kuwafundisha Qur'ani kwa sababu Qur'ani ndio kila kitu. Masomo mengine yote yamekuja kwa lengo tu la kuitafsiri Qur'ani, kwanza kuisoma vizuri Qur'ani na kutafsiri Qur'ani katika ule uasilia wake. Kwa hiyo hayo ndio mahimizo yetu sisi kama majaji, na kikubwa wale watakaochaguliwa kuongoza basi waongeze jitihada, kwa kuwa wao wamejitahidi kidogo, bado hajafika katika kiwango, ila wamejitahidi. Kwa hiyo ni chachu na changamoto, wajitahidi zaidi mwakani, ikiwezekana wawe zaidi, au wale kwa nyuma wawe zaidi ya wale. Hapo ndo mafanikio yatapatikana inshallah. Akitoka hapo kwenye zawadi hadi hapa ataje jina lake na aseme anatoka madrasa gani. Angalia huku. Angalia huku. Ana shaka kabisa, wallahi Allah amuhifadhi. Jina langu Amiri Ramadhan Hangwa au tuamua unaniita Amir Ramadhan Amir. Natokea Madrasatu Shamsia fi Kirunda Majengo Mapya, Morogoro, Tanzania. Abdul Mudhib Nila Masudi kuna cheti kilikosewa jina. Dawia Hamisi Abubakar Abbas Ramadhani, Udhaifa Hamimu Sadiki, Nuaimu Abdallah Ramadhani, Musa Ramadhani, Mudathir Suleimani,
Authari Faraji, Nurati Omar. Na mwisho katika washiriki ni Rahimu Saidi Semlege. Lakini pia kuna cheti cha pongezi kwa polisi kata Vizuia jambo hili. Wa kwanza kabisa ni Ustadh Amani Abubakar na Ustadh Daudi Juma, akifuatiwa na Ustadh Ali Ramadhani Supia, akifuatiwa na Ustadhi Akrami Mikidadi, akifuatiwa na Ustadhi Yasin Saidi, akifuatiwa na Ustadhi Abdillahi Khamisi. Waliosimama, walimu watasimama nyuma. Tunatanguliza shukrani kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kutujalia afya njema na tukawa ni miongoni mwa ambao baada ya kusikia wito huu basi tukawa tumeacha majukumu yetu na kuweza kufika hapa kwa ajili ya kushirikiana na vijana wetu wa madrasa pamoja na walimu wa madrasa. Kwa hiyo kwa nafasi ya kipekee kabisa tunakushukuru sana Mheshimiwa Diwani, lakini tunakushukuru sana Mheshimiwa mgeni rasmi kwa kuitika wito wetu kwenye haya mashindano ambayo ni ya mwaka wa 3. Lakini tuwashukuru nyote akiwepo diwani wa kata ya Mazimbu. Kwa kipekee tunawashukuruni sana. Mwenyezi Mungu awape afya njema. Lakini tumshukuru pia kwa nafasi ya kipekee shehe wetu wa kata, kwa kuwa ndio alikuwa mchakataji mkubwa sana. Baada ya kuwa anawasiliana na mheshimiwa, jambo hili mpaka limeweza kuwa, ilikuwa kiunganishi ni shehe wetu wa kata. Mwenyezi Mungu akuhifadhi. Tunamuomba pia Mwenyezi Mungu aendelee kukupa afya njema ili tuendelee kupata faida zaidi kwenye majukumu mengine yanayoendelea. Na imani siwezi kumtaja kila mmoja kwa namna ya kipekee kumshukuru, lakini tutosheke kwamba kama anavyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, mtu akikutendeeni wema mlipeni. Mtu kama atakutendea wema mlipeni, yani tunatakiwa tukulipe. Kila ambaye wewe umefika hapa tunatakiwa tukulipe, lakini uwezo wa kumlipa hatuna. Kikubwa zaidi tunashuka kwenye ngazi ya pili alipotuambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, fa in lam tajidu ma tukafiuhu fad'u lahu. Basi sisi tunawaombeeni Mungu, Mwenyezi Mungu awatengenezeeni mambo yenu mliokuwa mmeacha, na pia atupe afya njema kwa sote, na wagonjwa Allah awaponyeshe. Mimi nilipewa nafasi hii ya kutoa shukurani. Kwa kweli tunashukuru sana kamati ya maandalizi nanyi kwa upande wenu, na mimi nikiwemo. Kwa inshallah tunaendelea kutoa wito, tuendelee kushirikiana zaidi kwenye mengine kama tulivyoshirikiana hivi. Kwa hiyo mimi niishia hapa, aje afanye dua ili tuweze kutoa ruhusa kwa wageni na wote. Kwa Sheikh Said, tafadhali.
Naomba dua. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Allahumma rabbana taqabbal minna innaka antas sami'ul alim. Wa tub alaina ya maulana innaka antat tawwabur rahim. Allahumma rabbana anfa'na bima 'allamtana. Rabbi 'allimna alladhi yanfa'una. Rabbi faqihna wa faqih ahlana. طلبات لنا في ديننا مع أهل القدر أنثى وذكر. رب فقهنا ووفق علما ترتضي قولا وفعلا كرما ورزق كل حلالا دائما وأخلا واتقيا علما أقوى بالخير ونكفى كل شر وارض عنا ربنا كل ديون قبل أن تأتينا رسل المنون واغفر واستر أنت أكرم من ستر وصلاة الله تشهر المصطفى من إلى الحق دعا والوفى بكتاب فيه للناس شفاء وعلى آل الكرام الشرفاء وعلى الصحب المصابيح الغرق. اللهم ربنا يا سلام تسلمت بسلام وسلام في سلام سلامك يا سلام. اللهم ربنا يا قدوس تقدست بالقدس والقدس بالقدس قدسك يا قدوس برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم برحمتك يا أرحم الراحمين. الحمد لله رب العالمين. Inshallah tukaeni kwanza, tukaeni kwenye viti.